Now, mtazamaji, mbona mwanaume akiwa na pesa, mwanaume akiwa na pesa, amefanikiwa ana pesa, anawashwa sana, anamdharau mke wake, anaanza mpango za kando nje, anakuwa na wanawake zaidi ya 10. Yani joto ya pesa inamfanya jamaa tulii kwa nyumba. Jamaa anatoka tu, wanawake. Lakini akiwa hana pesa jamaa anatulia. Mwanaume kama ana pesa anatulia kwa nyumba. Kwanza anakuwa mzuri kabisa. Lakini wacha apate pesa. Wewe ni mjinga. Mwanaume akiwa na pesa ni mjinga sana. Mbona hatulii? Mbona? Lakini kama hana pesa, ai jamaa, ni mpole, mtulivu, ndoa inanyoka, ndoa ina maneno. Lakini wacha kuwa na pesa jamani, ndoa matata. Sijui kama unanipata jamani. Tusiwe hivyo jamani, wanaume msiwe hivyo.